waamuzi ni refa. Goli letu limekataliwa Zanzibar, lakini Simba sio tumenyamaza kitu. Imetulia. Au kuna mtu amesema? Hapana. Basi anataka kuja kuwashwa naye aje awashwe inshallah. Leo tumemaliza na Singida. Kama kuna mtu anakumwa na kipele aje tumkune inshallah. Lakini leo na Singida tumemaliza. Kama kuna mtu angependa matokeo yetu, hiyo shauri yake. Tumemaliza na Singida, tunaanza safari kuelekea Arusha dhidi ya TRA. Hayo ya Ngoso tuachie wenyewe Ngoso. Tushamaliza, tushapata pointi zetu 3 kwa ndugu zao. Tumewaona familia yao jana. Wametufanyia vurugu timu yetu wakati inafanya mazoezi, wamefanya vitu vingi sana vya kitoto. Tulichohitaji pointi 3. Tumechukua pointi 3. Kama kuna mtu anawashwa na pointi 3, basi inshallah aje tumwashe. Kama zinamuuma. Aje tutamwasha inshallah. Hakuna shida. Tukipata futuru tutafanya kumwasha. Na wale kama wanawashwa. Shabani watu wakaenda mbali wakasema ile Mpanzu kama alimzunguka kibendera hivi. Sisi sio waamuzi. Sisi sio waamuzi. Mwamuzi alochezesha, tumekataliwa goli Zanzibar. Mbona sisi tumekubali goli limekataliwa? Leo hao watambi ile mechi sare. Goli letu sio halali. Basi kama wanawashwa tukimaliza kufuturu waje tuwawashe. Hadi si anawashwa. Basi inshallah tutamwasha. Shabani leo Singida alionekana kuutaka mchezo. Simba tumemfunga Singida. Singida toka wazaliwa wametufunga mechi hiyo. Mechi moja. Tena mechi yenyewe ni Arusha. Sasa unamzungumzia Singida mtoto wenyewe mjinga kabisa. Sisi tumemfunga Singida goli 2. Kama kuna mtu inamuuma hizi goli, basi bakie na muuma, tunaondoka tunaenda kucheza na TRA Arusha. Ya Singida tushaitia kapuni, tunaangalia nyingine. Zenu alama 3. Tushachukua pointi 3. Kwa hiyo hata wakisema wametufunga sana magoli ya offside na refa akakubali. Lakini mpaka leo wanaandika mabango wametufunga mara 6. Mara ngapi wametufunga offside? Mara ngapi tumekataliwa penalty? Kama wanawashwa waje tu wawashe. Watu sio tachama mwamba wa Lusaka. Miaka 17. Miaka 17. Shabani mwakani mwezi wa 7 anafikisha miaka 18. Mkataba huu kasaini babu yake. Mkataba huu kasaini babu yake. Shabani mwamba kwetu sio tachama. Maneno Shabani. Mtu asi unaona kazi yake kapiga pasi ya tani. Alafu kamwambia elimu Mpanzu kibisawala. Rudisha nembo yako katika klabu ya Simba. Ameweka chuma, wengine wanawashwa. Ni Mpanzu kibisawala. Kazaliwa upya kama walijua tutapoteza. Si tawi lao. Tunatandika matawi yao. Na Dodoma tunaye kule katika FA. Na Dodoma tunaye kule FA. Sasa anakuja mechi ya Samuyo. Uwanja wa wazee wa Makombat. Hakuna mambo ya kufukia vitu wala kuweka kitu kwenye goli. Tukutane mechi ya Samuyo. Hiyo ndio mlionekana bana, kuna baadhi ya video ilitambaa sana mtandaoni. Na mwaga mchele. Kamwaga nani? Kamwaga nani? Mtaji alomwaga. Alimwaga mchezaji. Alimwaga mchezaji. Steward wa Simba. Wale steward wa Simba wanafanya kazi yao. Hatupangiwi kazi na mtu yoyote kabla ya mechi kufanya. Tukiona kuna kitu kichafu tunatoa. Kama kuna mtu imemuuma aje tumwashe. Ila mko mnamwaga Shabani. Sisi wazee wa kuwasha. Wale steward wa nani? Wa Simba walikuwa wanasafisha mazingira ya uwanja, wamefanya wachezaji. Kama kuna mtu anawashwa aje tumuwashe. Tumuwashe. Naona kuna watu wanawashwa. Sasa tukimaliza kufuturu tunaruhusiwa kuwasha. Na hili kauli mbiu yenu. Kwa sababu kuna watu matokeo yetu wanawashwa. Na sisi tuko tayari kuwawasha. Tunaona watu na Mungu amebebwa wao. Uongo umecha na Mungu. Lakini mbona watu wamenyamaza? Kama wanawashwa aje tu wawashe. Waje. Tutawawasha. Shabani bana, mmenusuru ila za watu walikuwa wameahidiwa kule. Si timu tunazocheza nazo zote zinaahidiwa hela. Lakini unapocheza na Simba jua unacheza na mtu wa design gani. Hatuwekaji hela kwa sababu timu yetu imesajiliwa kucheza. Sio kupanga mipango nje ya uwanja. Ndio maana timu tunazifunga kihalali. Leo Singida kapa kihalali. Karizika kabisa. Na tena vizuri. Singida akicheza na nyuma mwiko. Wanalala na mtandio. Wakicheza na sisi wanavaa jinsi, wanavaa combat, wanavaa tracksuit, nani kambuti, wanavaa sijui overall, wanafunga milango, wanaweka makufuli na vitasa. Wakicheza na wale nyuma mwiko, mtandio mtupu tu, milango yote wazi. Wanaacha wanacheka. Angalia leo. Kilichokuja kwa wamelala na leo wamelala na jinsi. Wamelala na overall. Wamefunga kambuti na milango wamefunga. Lakini ubaya bwela kafungua kaingia ndani. Nyapala kaingia ndani. Na afisa habari Ahmed Ali alikuwa na ujumbe wake kule, akasema hii mechi ni wa upande wa pili kama wana vinasaba hivi. Kuna timu zao kwenye ligi 5. Na sisi tushazijua zote. Zitaje Shabani? Tutawalamba wote. Itakapofika nakwambia. Toto lao la kwanza hili.
Toto lao la kwanza hili. Ili pointi zote wametupa. Walishaachia. Kuna pointi ya ligi wamechukua kwetu. Walishaachia. Tumechukua kwao 6. Wametufunga FA. Kwenye ligi tumechukua pointi 6 kwao. Unaelewa? Mshaondoka nazo. Kwa hiyo sisi tumechukua pointi kwao. Tumeshawaacha, tumemaliza. Leo tunapanga mipango ya TRA. Kama kuna watu imewauma na wanawashwa, tushafuturu waje tuwawashe. Na kuna ule msemo wenyewe anasema hivi saizi kila mtu ashinde za kwake. Iwe kwa sisi hatuna msemo huo, sisi tunacheza mpira bara. Mimi nakwambia kitu, maana nakwambiaje? Ligi hii hata KMC anaweza kuwa bingwa kwa mechi za sasa. Sisi tumecheza michezo 11. Kwa mtu ambaye akili zake mbovu na ananunua mechi, atakwambia wao mabingwa. Mechi 20 ni nyingi sana au 19. Sisi tuko katika kuhakikisha tunapambana kila mechi tunapata matokeo. Tena ya kihalali, sio ya mipango. Ndio maana hata bendera ya nchi inapowakilisha klabu bingwa tulipobeba sisi miaka 4, ligi ilipanda ilikuwa na sawa. Tunatoka nafasi za chini tumekuja mpaka nafasi ya 5 kwenye ubora kwenye miaka 4 yetu. Uongo? Wao kwenye miaka 4 yao ligi imeshuka iko nafasi ya 6. Wamebeba na mipango ndio wako nafasi ya 10, wamezaliwa 35. Piramidi. Kazaliwa 2000 kawapita. Wewe uone kama wale. Kwa sababu mtu aliyozaliwa 35 anasema yeye lengo lake liko kufika makundi. Wewe uone kama hilo kubwa jingi. Ndio maana hata msemaji wao akiona sehemu Simba kashinda, basi kikimwasha anaandika. Aje hadi tutamwasha. Tutamwasha. Na washabiki wa Simba Sport Club wengi sana walikuwa wana hofu au wanauliza kuhusiana na Young Africans. Wanauliza Young Africans ni nani? Maana yake asilimia kubwa yeye ndio anapanga anachokitaka na kinafanikiwa. Sisi hatuangalii wao, sisi tunaangalia mpira wa Tanzania. Sisi wenyewe ndio wakombozi wa mpira wa Tanzania. Sisi ndio wakombozi wa mpira wa Sekafa. Kwa sababu wao wanafanya mipango. Na sasa hivi wanazidi kudhalilika, wanapangiwa viwanja vya kucheza. Washajua Mbeya ngumu kumeza. Wametengeneza Mizengwe, uwanja umehamia Tabora. Tabora ngumu kumeza, ngome ya Simba nayo. Wamepanga mipango, ngome imehamia Dodoma. Wameenda kwao. Sasa tuambie sisi tutakapopelekwa kokote sie chama. Hiyo kokote leo tumepelekwa Airtel. Hatujacheza. Mmecheza. Wametupeleka Guantanamo. Hatujacheza. Mmechomoka Guantanamo. Wao sasa wanahangaika wanatafuta uwanja. Lakini tuambie. Sisi hatuangalii hayo mambo yao. Sisi tunachokiangalia sisi. Tucheze mechi kwenye uwanja wote tupate matokeo. Ndio maana sisi hatuchagui uwanja, lakini wao hawajachagua uwanja. Wamechagua. Leo angalia mechi. Inaama leo. Wanaenda kwa Dodoma. Wamehama uwanja wa Sokoine. Wamewanyima furaha watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya. Wameenda kwa furaha watu wa Mbeya uongo. Wameambiwa bana Tabora. Mara wanaenda kupelekwa Dodoma. Simba bwana kalalamika bana kupangwa Airtel. Aje mmetulia. Simba bana kupangwa tunacheza Arusha tumelalamika. Tunatafuna tu. Kwa sababu timu yetu ni timu ya mpira, sio timu ya fitina za nje ya uwanja. Ndio maana popote nje ya uwanja. Si wale unawaona. Wale ndio kwenye ligi wana timu zao zinawapa pointi. Si nimekupa mfano. Singida akicheza na jamaa anavaa mtandio. Akicheza na sisi anavaa combat na jinsi na kila kitu na mpaka kambuti. Uongo. Leo Singida lile goli la pili wamelia. Walipokula chuma 3 walilia. Hapana. Basi tutaelewa na tabia. Tukutane Sheikh Abedi Arusha. Tukimaliza hapo tunaenda kwa Toto lao lingine. Toto Afrika Mwanza. Toto Afrika Mwanza. Tuwaambie wana Mwanza. Tuwaambie TRA Arusha. Tumekuja kutafuta pointi 9 tu. Basi. Hatutaki comedy. Tunachohitaji uchezwe mpira watu wafurahi. Leo hatujacheza mpira mzuri lakini tumepata matokeo. Na style ile tuliocheza leo ndio style ya mtu ambaye hajawahi kuolewa. Ile inaitwaje ile kitaalamu shababu. Yaani ushakumwona mtoto unaenda kuoa mke alafu yule mke unaambiwa huyu hajawahi kuingiliwa, unafungiwa chumbani nusu saa. Ndio tulivyomfanya leo Singida. Shukrani sana.